Kama unampenda Harmonize kwenye wewe kama mkono mbili juu hivi. Alafu tunakwenda kunchinda. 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 Chapa, let's go. Nikishushe. Kunchinda. Wakuenda. Salamu kwake. Wangapi wanamkubali Konde Boy? Wangapi wanamkubali Konde Boy? Kama ni mtoto wa mtana na wanamkubali Konde Boy, weka mikono mbili juu hivi. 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 Tunaenda kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto chafu. Inakuwaje mtazamaji wetu wa chaneli ya kupendwa ya The Otemba, na jana ilikuwa ni tamasha kubwa la Wasafi Festival ambalo alilifanyika pale na Ngwanda sijaona Mtwara, na ni tamasha ambalo lilifanya vizuri kwa sababu wasanii wengi walikuwepo na walihusika kwenye moja na mbili kuhakikisha kwamba tamasha linaenda vizuri, japo kulikuwa na matatizo na changamoto za hapa na pale kufuatia itilafu ya umeme ambayo ilitokea wakati Diamond Platnumz akiwa ana perform. Lakini hiyo haikuwa big deal kwa sababu waliweza kufanya kufidia ile muda ambao ulibidi uwe performed jana usiku. Kwa hiyo walisema performance itaendelea leo kuanzia asubuhi mpaka saa 10 na kiingilio ni bure kabisa. Kwa hiyo mambo yakaenda vizuri. Lakini mbali na hilo, wasanii wengi pia walihusika katika performance kubwa ya mziki na mashabiki walijaa uwanja mzima na mambo yalikuwa vizuri kama hivyo. Lakini kikubwa ambacho kimefanya ni kuandalie video ya leo ni kutokana na ile love ambao wasanii wengi walimuonesha Harmonize katika performance ya jana pale Mtwara. Ni kweli kwamba Harmonize mwenyewe aliconfirm kwamba ataenda Wasafi Festival kupitia Insta story yake juzi kati hivi, lakini katika yale majina ambayo yalitokea, Harmonize hakuwa hapo katika list ya majina ya wasanii ambao wataperform pale na Ngwanda sijaona. Lakini kitu ambacho kimefanyika pale ni kwamba katika performance ya Malio aliweza kumshow love Harmonize na kuperform nyimbo ambayo walimba pamoja ile naogopa. Lakini kitu ambacho kingine kilikuwa kizuri ni kumuona Rayvanny akipiga nyimbo yao ya kitambo ile pala nawe katika tamasha la Wasafi Festival pale na Ngwanda sijaona. Kwa ni kitu ambacho watu wengi walikichukulia kama ni upendo baina ya wasanii, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa. Lakini mbali na hilo pia watu walikuwa surprised pale ambapo walisikia Rayvanny akimtaja Harmonize kwenye stage, like hey, wanaokubali Harmonize wanyoshe mikono hii, watu wakasema hey, kimenuka nini. Lakini haikuwa hivyo, kwa sababu kila mtu alikuwa kipanda pale anamshow love Harmonize, kwa sababu watu wengi walikuwa wakifanya you know vile vitu vya hapa na pale. Lakini katika tasnia ya burudani huwa vile vitu vinatokea ili tuweze kupushi mziki wetu wenyewe, wanasema hivyo. Kwa jamaa ambao ilitokea katika tamasha kubwa la Wasafi Festival pale na Ngwanda sijaona. Lakini nimekuandalia clip ambayo inaonyesha kile ambacho kili happen kuhusiana na the way walikuwa na wanamshow love Harmonize, kwa sababu Harmonize pia ni mzawa kabisa wa Mtwara. Kwa ilikuwa ni uwanja wake wa nyumbani kabisa, so ilibidi pale hata kwenye performance ile awepo, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo walitumia nafasi hiyo kama kumshow love na upendo na heshima katika kama msanii wa tasnia ya muziki hapa Tanzania. Kwa ni jambo ambalo lilikuwa surprise, so surprise sana, na jambo ambalo watu wengi wamelipokea kiuzito na upendo katika mitandao mbalimbali, especially Instagram na mitandao mingine. Lakini mimi nikaona so mbani kusogeza hii clip na wewe basi uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho kilitokea katika tamasha kubwa la Wasafi Festival. Wengi walikuwa wanahofia kwamba tangu Harmonize atoke WCB Wasafi basi ndo kama yale mambo mengine yote yameisha. Lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia, shows mbalimbali za Harmonize zinapostiwa katika account ya WCB, nyimbo zake zinapigwa katika channel ya Wasafi na vitu kama hivyo vingine vinaendelea kama unavyoona, na hata posti zingine katika Instagram page ya Wasafi TV tunaziona zinazo muhusu Harmonize. Kwa ni upendo na mambo masuala mazima ya beef ambayo alikuwa akiendelea pale nyuma, inaonekana kama watu wote wameweka chini na wamefocus katika tasnia ya muziki. Sasa mimi nimekuletea hili clip ili na wewe uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho
wasanii especially Malio na Am na Rayvanny wamemshow love Harmonize katika tamasha kubwa la Wasafi Festival. Nikaamua nikuletee ili nayo utoe maoni hapo chini ya video yetu. Mimi naitwa Eli all the way from the Ochemba. Sina la ziada ila ni kuache na hizi clip ambazo zinamuonesha Rayvanny pamoja na Malio wakimshow love na support mwenzao Harmonize katika tamasha kubwa la Wasafi Festival ambalo lilifanyika pale Mtwara na Ngwanda sijaona. Na mbali na yote pia naomba nikudokeze kuhusiana na swala zima la nyimbo mpya ambayo inatarajiwa kutoka. Nyimbo hii itakuwa ni nyimbo naomba nigusie nyimbo ya Malio pamoja na Diamond Platnumz. Watu wengi wamekuwa wakisubiri nyimbo hii na mimi nikutaarifu tu kwamba kama mkao wa kula kwa sababu muda wote kuanzia hivi sasa tunataka tukaona ujio wa nyimbo kali kutoka kwa Malio na Diamond Platnumz. Mimi naitwa Eli all the way from the Ochemba. Usahau subscribe, bonyeza alama ya kengele hapo chini. Ciao.